Sir, please. Tulia. Me, my phone. No. Simulifuta. Please. Simulifuta. Now. Messages. Actually, now I'm taking it far from here. Now, excuse me. Let your key. Let your key, Araka. I don't have the. Let a key. I'm going to use yours. It's a. Ingiapa. Ingiapa nani? Let us see. Ingiapa nani? Kwani wewe tunaenda naye? Ingiapo. Ingiapo. Officer. Ingiapa nani? Ingiapa nani? Yes, hello my True K family, confirm Sauti. Hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na wote nasemane shukran kabla na pia tukimalizia. Ninafanya hii video haraka haraka niki expect mgeni ambaye amenipigia simu na haraka. Sijajua ni nini kinaendelea. That is Mama Derick. Sijajua ni nini kimeendelea. Ameniambia tu niko hapa nje, so nimetumana tuende afunguliwe. Na sijui shida imetokea wapi. Still, kuna zile habari ambazo alisema Derick is missing, nowhere to be seen. But I don't know whether it's about the same messages, I mean the same story or something different. Tafadhali, join me in the next. Ndiyo wanabisha hapo, ndiyo wanaongea. Yes, ingia, ingia. Mam. Ni nini mbaya mama? Eh? Uy, gusto ko sa tama. Ni nini mbaya mama? What's not happening, mom? Mom, tulia. Tulia, please. Kile si tumekuwa tukicommunicate tu bwana na kwambia pia mimi nang'ang'ana on my side. Je, unajua vile mtoto wako na uchungu sasa siju kama amemua ama wako wapi? Sasa nitafanya namna gani? Kwani ni nini kimetokea mama? Ni nini kinafanya ulie hivyo so? Sasa watu wanini-threaten sasa, wanianza kuniuliza sasa, wakasema hata mchukua sijui watamfanya nini. Sasa hata saizi mtoto hajarudi kwa nyumba, sasa nitafanya namna gani? Polisi, kuna kitu wanafanya mimi. Mbona wananiambia tu nikoje wafanye investigation mpaka saa ngapi? Sasa watu tena wamepiga tena, wananiitisha 1.5 million, sasa nitafanya namna gani? Na sasa nitafanzisha wapi? Sasa, gani? Kukutana na watu kama sasa atazijini akina nani ya wanaitisa hizo pesa. Sasa nikasema si kwanza sitaenda kwa polisi kusema hiyo mambo, kwanza nikuje nikuambie. Hebu angalia sasa. Angalia pesa jini walinitumia. Angalia. Video ni wame kutumia? Mbona sasa pali mtoto wako amewekwa? Aya, huyu si ni Derick? Si dadako sasa wadinitumia hiyo video. Sasa mtoto wako wako wapi sasa?
Sijui kama sasa unampiga ama anafanya nini ama anakula ama anafanya nini. Nalikuwa nafikiria maybe walikuwa na wile mwalimu maybe atarudi angalie sasa ile video nimetumia na wanataka 1.5 million. Sasa nilikuwa pia baba yake ni wa pressure sasa. Angalie mambo atazata kukufa. Mams, unajua mimi wakati ukinipigia, pia mzee alikuwa amenipigia akiniambia anakuja huko kwa ofisi. Sijui amekuambia anakuja huko sijui na pesa. Sasa nikashangaa. Nilisikia vile nilikuwa naambia yule madam. Alikuwa tayari sijui anasema ati ameambia sijui nini. Nilikuwa nilimwambia aje akona plan ya pesa. Akona plan ya pesa. Ndio hiyo. Basi huyu madam ameshikwa asubuhi. Akisema akona watu wako nje wanafanya kazi na yeye. Mimi hivyo ndivyo ninaamini. Na sasa yeye ubaya wake na nyinyi inakuwa ni nini? Nisijui hata sielewi. Lakini vile ethiki aliexposiwa naka, maybe akabaka kazi ikapotea, baka kwake, maybe bwana yake akajua imbabo. Bado huyu sijui, msichana ni jambazi kabisa. Sasa wanaitisha hizo 1.5 sasa nitafanya namna gani? Watambidizi hata wakipewa hiyo pesa juu pesa si shida, baba yake anaweza kutoa. Watadizi mtoto. Sasa hata sijui sasa hata kwanza nipigie baba yake. Nataka 1.5 million. Mimi nikasema sitaenda kwa polisi kwanza, nimekuja kwa Jay. Sasa tutafanya nini baba Derick? Sasa tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani juu unanyamazia? Tutafanya nini? Kwa hivyo tukubaje hapa kwa Jay. Sasa unajua mtoto mali aliko. Hebu kuja ukimuona mali aliko, hata sijui sasa tufanye namna gani, sijui hata kama anampiga ama anamnyonga na wanafanya nini, mimi hata sijui. Hebu harakisha kwa sababu sijui sasa tutafanya nini ama mtoto atauawa. Wanasema anataka 1.5. Kuja sasa kwa Jay sasa ndio tujue vile tutafanya. Kwa wote kuniambia harakisha, pesa si hoja kuliko mtoto. We harakisha. Sawa. Nilikuwa nafikiria nampeleka asome, kumbe nilipeleka kwa magaidi.
try to cool, please. Try to be cool. Trust you, me. I understand the pain that you're going through. Trust you, me. So I'm saying, when you make a just, you could have got it when you make a damn damn. I fly, mom. I fly. So, you know, you're going to be a big year. And come in, you be a jay, you go happy. I'm not going to go. Manisha Pia Labdal, come and shall be here. I'm going to begin. That's your good. See, you could have gone. You didn't have a father. At a good, mom. Where's the king, mom? To the other. Mimi nakwambia haraka haraka hainanga baraka. Sasa mtoto wangu sasa. Sasa tutampata. Tutampata kwa mzima. Oi. Sinasikia kwa watu wakia, wakikisi kwa mataka na watu kama wanaua watoto. Fine, and everything will work out. Please. Okay. Please, mom. Please, mom. You thought you were sending in your mind. Na watu. Mama kwa ofisi yako na
Anakuja to the last minute. Before you, Father, we appreciate for all the glory and the happiness that you're putting on our faces each and every day, Father. Father, this time round, Father, we come before you with the sad faces in our minds and in our hearts, Father, that we are going through a lot of challenges. Father, for you may heal and protect this family, Father. This mom needs your help, Father. Please, as we are going to, as the police are going to do their investigation, and we do ours, Father, be the leader, be the guider, and everything we do, Father, you be there with us, Father. Never leave us, never step aside, because you are our Heavenly Father. We believe and trust in you. In Jesus' name we do pray and also believe. Amen. Yes, ma'am. Kila kitu kitakuwa sawa. I believe. That is the everything. I believe. I still have a belief that nothing is going to be. Hakuna kitu itaenda vibaya. Sawa, mom. Please. Let's wait for mzee. Mzee alikuwa amenipigia before unipigie, akaniambia anakuja kwa ofisi yangu. Akaniambia sijui kuna kitu kama pesa wameitisha. Sasa sijajua ni nini. Sawa. Yeah, please. Guys, let's do this. I don't know what is happening right now, but we have to do what we're gonna do. Please. Today, right now, it's already late. Saa tatu inaelekea. So guys, please don't let us down. Tunaenda kufanya kazi yetu. Na Mungu tunaamini ako ndani yetu. Please.